watoto yanayotokana na usumbufu wa akili zako ni moja wapo udhirisho wa kasi ya shetani inayotenda kasi ndani ya maisha yako. Famine, problems, all these things are the result of Satan working in your life because of sin and resisting Jesus Christ. Ukame, njaa na kila aina ya matatizo ambayo unaona katika maisha yako ni ishara ya utendaji wa shetani anayetenda kazi ndani yako ili wewe umkatae Yesu. But the Almighty God wants to set you free in Dar es Salaam tonight. He doesn't want your children bound with sin. He doesn't want you having problems in your mind. He wants you to be free through the name of Jesus, his son. Lakini baba wetu wa mbinguni jioni leo anataka kufungue uwe huru na mambo ambayo yanamsongo katika akili zako ili uwe huru uweze kumtumikia. But you have to understand, it's good to come to a crusade, but it will take more. It will take you repenting of your sin, believing in Christ, and choosing to serve him so you and all your future generations can be free. Ni kweli kama ni vizuri kuja katika mkutano wa injili, lakini uelewe kabisa kwamba uzuri wake utaona pale ambapo unatoa maisha yako kwa Kristo Yesu ili uokolewe na ufunguliwe na kusao wako wote. Jesus Christ paid a heavy price to offer you freedom. He shed his own blood for you. He suffered and died on the cross for your sin. Yesu Kristo alilipa gharama kubwa sana kwa sababu ya dhambi zako. Alitoa maisha yake, alimwaga damu, aliteseka kwa sababu ya dhambi hizo ulizonazo wewe. If Jesus Christ had chosen, he could have just sat back and watched you go to hell for your sin. But no, he chose to suffer in your place so you could be free. Yesu Kristo bado alikuwa na hiari ya kuamua akae na aangalie wewe unavyoendelea kukufa katika dhambi zako na hata kuangamizwa katika dhambi na katika jehanamu ya moto. Lakini Yesu Kristo alichagua kuja ili afe kwa sababu ya dhambi ulizofanya ili akuweke huru. But now it's time for you to choose to give back to Jesus Christ what he gave to you. He gave his life and you need to give your life to him. Na sasa ni zamu yako. Maana Yesu Kristo alitoa maisha yake kwa ajili yako. Sasa ni wakati wewe utoe maisha yako kwake yeye aliyetoa maisha yake kwa ajili yako. Take a moment and think about it. Yaani fikiri kwa muda na hata kitambo na usidi kuifikiri. Some of you have had sickness in your families from as long as you can remember. Yani wengi wenu mmekuwa na magonjwa ya ajabu sana katika ukoo wenu kwa namna huwezi kukumbuka. You've tried the witch doctors and nothing has been healed. Umejaribu waganga wa kienyeji na wachawi lakini uponyaji haujapatikana. You've tried other religions and nothing has changed. Umejaribu dini ya babu yako ya mama yako lakini bado hakuna kinachoendelea. You've tried the doctors and medication and everything is still the same sick. Umejaribu madaktari na hata madawa ya madaktari wa kawaida lakini bado mambo yako pale pale. What you have to realize is only the creator can fix his creation. Eh, jambo ambalo unapaswa kutambua ni kwamba ni muumba tu ndiye anayeweza kufanya uumbaji tena ndani mwako ya uponyaji. Only the Almighty God, the creator, can fix his creation and the method he uses is the name of his son Jesus. Hebu tambua jioni ya leo kwamba ni Mungu muumba tu ndiye anayeweza kutengeneza maisha yako na njia anayotumia kutengeneza maisha yako ni jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. But Dar es Salaam, I must tell you, you cannot just use Jesus as a convenience. Lakini Dar es Salaam nataka niwaambie kwamba hamwezi kumtumia Yesu tu katika mahitaji yenu tu basi. You cannot just ask him to do everything for you and you do nothing for him. Huwezi kumwambia nifanyie nifanyie lakini wewe hauna cha kumfanyia. You say, what do I have to do to have Jesus Christ's salvation from sin and healing from sickness and deliverance from devils? Uko mali palo na julisa, ninaweza kufanya nini, hili nisaidiane na Yesu, niwe huru na magonjwa na maradhi na mashetani. Number one, you have to repent or turn from your sins, turn from serving yourself, turn from other religions, and turn to the Son of God. Namba moja ni kwamba, lazima utubu dhambi zako, uachane na mambo zako za dini zako na vuchu. Uachane na elimu na hata mambo yako na vitafuta ukabili maisha yako kwa Bwana Yesu.
Jesus asked his disciples a question, which I'll ask you. What will it profit you to stay in sin, to stay living a selfish life, to stay in other religions, and lose your soul in hell? Yesu Kristo aliuliza wanafunzi wake swali ambalo na mimi ningependa nikuulize jioni ya leo kwamba itakufaidi nini kukaa katika dhambi na kumiliki mambo yote alafu kaangamiza nafsi yako milele? Only through Jesus Christ you have a perfect life that offered itself as a perfect sacrifice to God to perfect you and make you acceptable to the Almighty God. Hebu elewa jioni leo kwamba ni kwa Yesu Kristo ambaye ndiye mkamilifu aliyetoa sadaka kamilifu ili aweze kukukamilisha mbele zake Mungu aliye juu. But not only do you need to repent personally. Na sasa utambue kwamba wewe binafsi unapaswa kutubu. Part of the reason why there has been sin and sickness and satanic problems in your lives and families. Sababu moja wapo inayosababisha kuwepo na dhambi na mashetani na mateso kubwa sana katika familia yako. Because there has been sin, the practice of witchcraft, human sacrifices, and many things done by your ancestors, which has never been repented of to God. Ni kwa sababu katika maisha yenu hamjatubu dhambi, mnazidi katika dhambi na mnafanya dhambi, na hata uokoo na hata wale mababu na mabibi za ukoo walifanya mambo za ajabu ajabu ikiwa pamoja na kutoa sadaka kwa mizimu. When I repented of my sins and gave my life to Jesus Christ 18 years ago, I knew I didn't have to only turn from my sins. I went to God and repented for the sins of my forefathers who practiced juju and witchcraft. Baada ya kusamehewa dhambi zangu na nikapata wokovu, nilienda mbele za Mungu nikitubu dhambi, sio dhambi zangu tu, na pia nilichukua nafasi ya kutubu dhambi za ukoo wangu na hata wale ambao walitenda dhambi katika ukoo wangu.